Ladies and gentlemen, I think there is a problem somewhere. And it's like some people are not feeling good when Nani is being assisted. Simo boy. Sasa sahini naona kwa media. Hii mutu inaitua... Inodonga nani hii mutu inaitua MC Jesse. MC Jesse atanasema ati kuna MP fulani ati anatoka... Atanatoka Mumiasi mwenye januwaki nywele. Hii nywele ni brand. MC Jesse. MC Jesse, wewe ulisimama kura in uko Meru. Ukaanguka wakakunyima tikiti ya UDA. Ukaanguka kwenda kusimama moja polepole niwaonyeshe siasa, alafu utakuwa mbunge because Simo Boy alikuja, he was struggling that you are nowhere there to assist. Even after Simo Boy coming in public that you help him, you are nowhere to assist him. You are the same people who are laughing at that guy, at that boy. He has been in the industry suffering, and you are there. You cannot hold your fellow auntie, whatever. Yeah, and then you are there ranting. Unaramia nani? Wewe unakishatia nani wewe, Mr. Jesse? Fanya mambo yako achana mimi. Eh? Uwe kijana amekuwa akiteseka mkua pale mkiangalia. Mwache kijana asaidike. And I have the capacity, I record so that to shame you. Because you are in the same industry, but you cannot help your fellow young, the upcoming whatever to come up. Kuja nukonyeshe siyasa, uige kwa siyasa achana. Mimu kipigana na kutu MC Jesse. Mimu kibrand bana. Atana MC Jesse unafanya hii. Eh? Unataka siyasa, kuja nukonyeshe hapo. Kuja nukukampenye huko, ukwe mbunge 2027. Lakini kwanza kiti na vita. You are nobody to me. Listen to me. Listen, MC Jesse, listen. I'm your elder. Political and everything. Hey, we can't put you to this right that we can go agenda.